mauti kwa namna alivyokwenda, anapokea pasi kama anataka kupiga hivi, anamwangalia mlinda mlango, anamkomesha kule njiwa anapotagia mayai yake. Bao sukari, hili ni goli la dhahabu kwa Mauli, na ni bao maridadi kwa kufunga katika uwanja huu. Maridadi sana hii Pasco. Ilo shuti hilo linaitwa mama mkanye mwanao. Bongi ya pataki. Alikuwa mbali sana. Umbo lake na kitu alichokifanya tofauti. Tusichuka.